kuna upako wa uponyaji. Kuna watu ambao upako wa uponyaji. Yesu aliwaponya watu na kuwaweka huru kabisa. Alitumia upako kuponya wagonjwa, kuwafungua waliofungwa kiroho. Waliofungwa kiroho Yesu aliwafungua. Yesu aliwafungua. Yesu alifanyaje? Aliwafungua. Nikisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38, neno la Bwana linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionenwa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya watu. Yesu alipakwa mafuta, alipewa upako. Alipakwa mafuta, akatenda kazi ya kuponya watu walionenwa na Ibilisi, waliofungwa na Ibilisi, walionenewa mambo mabaya na Ibilisi ya kwamba hawatopona. Yesu alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Pia alipewa nguvu, maana upako ni nguvu au uweza. Upako unakufanya utende pale ambapo wewe mwenyewe hauwezi. Ila ukiwa na upako unaweza kufanya kile ambacho hata wewe mwenyewe hukufikiria. Ndiyo maana Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, naye akiwa katika kuzunguka huko na kule, hakutana na watu wagonjwa, pia na waliokamata na Ibilisi, waliofungwa mambo yao yasienene. Yesu aliwafungua, aliwaombea wakafunguka, aliwaombea wakapata uponyaji, aliwaombea wale ambao walikuwa ndani ya Ibilisi, wale ambao walikuwa wamefungwa kiroho walifunguliwa, wale ambao vipofu waliokuwa hawaoni waliona. Yes, wagonjwa walipona. Pia wale ambao mapepo walikuwa wanatesa na mapepo walipona. Neno lake ni neno la ajabu. Neno lake linatawala duniani na mbinguni. Mungu bado anatenda miujiza. Upako huleta ukombozi kwa watu. Upako umkomboa mtu yule ambaye maisha yake yamekwama sana. Upako huleta ukombozi kwa watu. Mungu huachilia upako. Mungu huachilia upako wa ukombozi kwa ajili ya kukomboa watu waliofungwa kiroho. Watu waliotamkiwa mambo mabaya, wakatamkiwa ya kwamba hawatosoma na kumaliza. Lakini upako uleta ukombozi. Haijalishi walikutamkia mangapi, lakini upako ukija ukikujilia,
yale mafuta yakija juu yako, hakuna kufeli kwenye maisha yako. Pia tunaangalia upako huvunja zile nila. Nila ni nini? Nila ni ule mzigo au kifungo cha shetani. Elewa? Nila, zile nila. Kuna watu wamewekewa nila kwenye maisha yao. Nila, mizigo. Unamkuta mtu ana mzigo kweli kweli mpaka anashindwa autue. Hawezi kutua kwa sababu amewekewa nila kwenye maisha yake. Amewekewa nila kwenye mambo yake. Amewekewa nila ya kwamba hata umiliki kiwanja, hata umiliki magari, hata umiliki mke. Kuna wengine wamewekewa nila ya kutokuoa kwao. Kuna wengine wamewekewa nila ya kushindwa tu, hata kama akipata kazi, lakini ile kazi hatodumu nayo. Nila, vifungo, mzigo. Kifungo cha shetani ni kile kifungo, yaani kifungo anakukamata kweli kweli, anakufunga. Anakufunga, anakuambia hapa utoki. Utoki hapa. Utoki, na kukamata. Utovuka. Lazima nikukamate. Nila. Kuna watu wamewekewa nila kwenye maisha yao. Nila. Kwa hiyo upako yaani upako unavunja zile nila ulizowekewa kwenye maisha yako. Zile nila zilizowekwa na shetani. Kile kifungo cha shetani kilicho ndani yako ambacho kimewekwa. Kifungo, mapepo ambayo yamewekwa, kuna watu wamewekewa mapepo, yaani wakitaka kufanya kazi, kazi zao haziendi vizuri kwa sababu ndani yake kuna vitu viwili tofauti ambavyo vinaongea. Unajikuta kabisa hapo unatamani ufanye vizuri, lakini ndani yako kuna mawazo mawili yanakuambia fanya, acha. Fanya, acha. Kuna wengine wamewekewa nila ya kukasirika. Nila ya kukasirika kwenye maisha yao. Kidogo tu kashanuna, kashakasirika. Nila. Nila. Shetani ana mbinu nyingi. Anakuwekea vifungo kwenye ndoa yako. Mipaka ya kwamba